Kumbe fish ilienda ikachanua masansi. Sema gari kunyeshewa bro. Ilinyeshewa. Kageuzwa na kichungi. Marisasi. Maboizi wangu wakalazwa. Hapo ndo nilipatanga hii bullet hapa nyuma yenye ijaitolewa mpaka leo. Away ikajulikana. Tukafuatwa tena. Hapo ndo nikapigwanga hii. Wakadhani nimededi. Hii ya shingo. By the way walikuwa najua nimededi. Nikabebwa nikapelekwa morgue. What? Yeah, mimi nimelala mochari by the way. Siku ngapi? Hata sio siku. Haikumaliza siku mzima, lakini steamers likuwa zimelost. So, nilikuwa na bleed bado. So, mochari attendant ndiye akauliza, "Ah! Maiti gani inatoa damu kutoka ile masaa mpaka saa hii?" Ilifanyika Dusit D2. Oh yeah. Nilikuwa hiyo mission. What? I was among the people in that Dusit. Wow. Na kuna mama fulani alishoutingi. By the time maaskari walikuwa wanakuja, umama alishout ati alikuwa anajaribu kushout that nilikuwa among them. Lakini maaskari hawakumsikia. Walikuwa wanatoa watu mbio mbio. So mimi nilitoa nguo, nikabaki na vest na short. So nikatoka na raia. Itasifa mama among them. Hivyo ndo niliponeanga Dusit. Ni story unasahau. Ama kuna zingine unasikia msee umepelekwa kama place kama Nax, umefungwa macho umepelekwa kama Nax, shimo imechimbwa refu na ziko hapo ukiwa hai. Kai. Yaani watu wanazikwa wakiwa hai. Wao mazika menyako hai. My God. Mazie ni kifo chungu isei. Yeah. It happened. But hiyo ni kifo chungu sana manze. Hizo ni dark days. Ni life yenye siwezi taka mtu apitie. Ama siwezi taka kuona youth man mwenye anajinvolve na such things. Juu enyewe inabaking kuku haunt. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you according to your time wherever you are. Receive my greetings. My name is KG. And first I want to say thank you. Thank you for your support. Thank you for always, always coming back to watch our videos. Today I have a guest who has a story. Story yake ni shocking kidogo. Very shocking. Amepitia a lot of things. Ani paka nashindwa kuzisema. Story yake ni very shocking. Ame survive kifo. Right now, ame reform. Na pia ameokoka. That's why amekuja kushare story. So that women you're a palanger and you are a young person, maybe you want to join crime, don't try because it's very dangerous. It is very dangerous. Wacha nimpe nafasi kaweze kutupia story. But before that, I welcome you all. Welcome. Vipi bro? Poa sana. Uko fresh? Uko fit. Tuko uzito. Strong. Uko strong. Ngine. Uko poa? Uko na tatu. Oh, ni tatu. Yeah, mabadi. Uko poa? Uko fine. Kwanza nitakusema asante kwa kuja kushare story yako. Ya crime. Ni story ambayo sio rahisi kushare. Ni story ambayo pia maybe after sasa ile unashare unafikiria maybe kama utarushwa ndani ama nini, but wewe umejitolea. Na najua kupitia story yako some youths out there hawata make the same mistakes you will make, ndio? True. Nataka tuzo uongeze sauti na uanze kwa majina. Kwanza. Kwa majina ni John Williams. Mzaliwa wa Siaya. Siaya. Yeah. But nimelelewa hapa Nairobi. Partly until my father passed on. It is when tulienda Ocha. So kwa mazishi ya mzae ndio life yangu ili change. Life yangu ili change ingitu kwa matanga ya mzee. Zile za unajua tu wajaka, kuna ile time inafikanga sasa unaambiwa kuna family members maybe mnatoa rambi rambi zenyu za mwisho, you say something about your brother kwa mazishi. Yeah, so kwa mazishi hapo ndio vitu zili change by the way. My life took another turn. There is one of my uncles mwenye alisimama akasema that their son was so generous to an extent analisha watoto wenye si wake. So I had a brother and a sister, but they were young. So mimi nilikuwa nashindwa nani hapa among us sio mtoto wa mzee. Sikupata jibu. So tulikaa home for some time. Tukawa
my mom was a housewife. So hakuwa na job, so hakuna haja tungerudi Nairobi. So ilibaki tumekausha ago. So kukausha ago, kuna ile kuridhi mali ya marehemu. Walikuwa wanaita mom huko kwa nyumba ya Shosh, wanaongea. Then mimi naona mkora narudi kama amelia. Mtoi kijana na madhake tu unaelewa. Ah, mimi niko anaenda namuuliza mama kwa nini nini? Ananiambia usijali wewe ni wa wewe ni wangu. So nikaanza kuona treatment imechange. Yaani venye wasee wanani treat man. Si kama venye unaweza treat mtoi wenye ni wako yani ama blood yako. Sasa day moja nilikuwa class 3 by the way. Day moja tulikuwa tumeenda kuchunga ng'ombe na hizi mambuzi. I was only 8 years by then. So kwenda kuchunga ng'ombe, tukaenda kucheza, tukaingia game, futa. Ng'ombe zikavuka, zikaenda kwa shake ya mkoro fulani, hapa hivyo zikakula siku nje. Eo mkoro kujanga huma, amepiga nduru, ame shout. Shosha alikuwa, Shosha Ami. So Shosha Ami, tulikuwa mpaka na makazins wangu wengine, lakini mimi ndio aliona. Au ni kama irresponsible sikuwa nimeangalia hizo ng'ombe. So alichukua nga unachiki zile chupa za Coca-Cola. Aliniwekelea kwa kichwa msee. Mkoro akua. Mimi nikaona kama ashaniwekelea na unajua kaingia ndani baada ninakutafuta kiboko. Na ashaniwekelea chupa. Mimi nikatoka ngasiaka. Toka mbio. Na hivyo ndo nilokanga home. Hiyo ndo day yangu ya kwanza kabisa kulalanga inje. Wali nipiga hivyo na akaniambia hata unasumbua hapa na wewe si wa kijana wangu. Hizo words hazijai nitoka kwa mind by the way. Mimi nikatoka ngasiaka, nikakimbia mpaka Rutejo. Nikalala kwa kibanda kingine hapo hivyo walikuwa wanauzanga ndizi. Kesho yake nikaanza tu kutembea mosmos. So nikipata msee wale wazee wa bike Nduthi yae kuwaga those days. Nduthi zilikuanga moja moja zile za maofisa wa chuo. Hizi ni Yamaha hizi. Bigi. So ilikuanga moja moja. Kukuanga na Nduthi ati. Sasa bike ndio sana sana ilikuwa inatumika. So nikipata msee na bike at least naomba lift. Na unenda hapi naomba. Sendi mbali naenda kuwa na anti yangu hapa mbele tu. Napewa ka lift TV. Nashuka katikati ya barabara. Nikaa nimefika. Ndio msaa si sense that. Natoroka home. Ikaenda hivyo. Masiku kadhaa nikilalanga tu kwa bush. Nikifika town center fulani na doze kama nikipata place imejificha kiasi na doze naendelea na safari. Nilipiga mguu hivyo mpaka nikafika Kisumu. So street life yangu ilianzanga Kisumu sasa. So Kisumu tukashikana. Tulikuwa tuna mbogi yetu ya maboyi kaa tano hivi. Tulikuwa tuna travel. Tunafagia basi ama tukishafagia basi tunajificha chini ya hizo viti. Na tunaenda tao different. Kabaki sasa ni we move from one place to another. So siku moja tukaenda Kitale. Kitale kulikuwa na basi nyingine hapo hivi ilikuwa inajita Nyakoengata. Hiyo basi tukaambiwa tuifagie, sisi tukafagia tukaingia ndani. Ikabaki tumekuja, tunakuja Nairobi. Basi ilikuwa inakuja Nairobi. Kuja Nairobi. Tukasikia njaa. Kuna kulikuwa na madha fulani hapo hivyo alikuwa amebeba viazi tamu. Tu ngwashi. Akajifunga kwa gunia, akaingiza chini ya kiti. Sababu mwenye alikuwa na lead, alizinotice. Akajua, hapa hivi kuna dish. Alafu unajua ngwashi kama ijapikwa ni crunchy. So unaikula kimpango juu unajua, wase pia wafai kujua uko hapa chini ya ndai. Msee anatoa kisupply, anatoa moja moja kisupply. Sasa hiyo unajua tumefikia hiyo area Gilgil. Nabadili kwanga bushi kabisa. Wanyama pori ndo walikuanga hapo na most ulikuwa unapata ni shifters ama hijackers. Ndo walikuwa unapatikana kwa hiyo road sana sana. So ikabaki zile za akienda kuchukua ya mwisho ya nadhani. Ye ndo saa mibaki wa mwisho wa chukua yake. Ule madha akarudisha mguu chini ya kiti hivi. Akavuruta hiyo mguu ya kidhani ni viazi. Viazi nono. Mama akapiga nduru.
Madhaka wika. Eh, mazesi kabidi sabu imesimamishwa. Light ndio hizo zimefunguliwa. Kuna watu hapa chini. We. Tulionua wao bro. Sasa wazee wakasema tuachiwe hapo hivyo Gilgil. Wao mama wakasema zii. Hawa tu hiyo hawezi baki hapa. Yes. Wacha tu tufike nao jiji. Tuache kwa mkono wa karao. Tukaletwanga tumeka sasa tumekaa kwa flow lakini sasa wanatuona penye tumekaa. Tumekaa kwa flow hivi. Tumepangwa hapo. Tukaletwa mpaka Nairobi. Akuja mpaka country bus. Kuna container ilikuwa ngapi hivyo ya makarao. Tukaingizwa huko hivyo wakasema sisi ni kajakas. Tulikuwa tumehijack gari. Makarao akashindwa sasa utu tutoto. Tutahijack aje gari. Tukaingia kwa hiyo container siku kaa tatu hivi. Tukaambia watu tufagie huko. Si ndio tulikuwa tunafagia huko. Namwaga hizo mapupu. Siku ya mwisho sisi tukaruka mazee tukasema hapana si hatuwezi kaa hapa. Tukajiondoa. Sasa ikabaki sana survival for the fittest. Kila msana anaenda zake sasa. So hiyo time kulikuwa na unaona Jack and Jill kutoka Jack and Jill kupanda Temple Road. Jack and Jill ya kitambo. Hiyo yes. Sasa ilikuwa ngatao. Alafu sasa kutoka OTC kuteremka chini hiyo ni stage. So ukiwa mtu wa stage huwezi hustle tao. Ukiwa msa wa tao huwezi hustle stage. Unaona? Mbogi zikuwa zimegawana hivyo. Ulikuwa unaweza pigwa bidding zingine hujaiona. Ukivuka tu mpaka tulikuwa tunajuana by the way. Msa wa stage haizi vuka kuja hustle huko. Na msa wa tao haizi vuka enda hustle hiyo side. So ikabaki start tuna survive. Yes. And Nairobi ulikuwa unaingia kwa street, unapata kuna mabuli. Sasa lazima ukuwe hardcore. Kwanza unaonwa tu vita fresh ndio uingizwe kwa mbogi. Yeah. Oma leader walikuwa wanatugonga tu sana. Lakini sasa unafunzwa kukuwa tough. Yeah. Kaonwa wao, mimi nikajoin group ya tao, wenzangu wakajoin ma stage. Sasa tulikuwa tunapatana tu juu juu. Sasa tuna grow. Ah, mazejo. Hapo hivyo ndo sasa nikaanza drugs, kutumia drugs. Hakuna drug by this kwa itumia. Kutumia drugs kaa zote. Kaa ni cocaine kwa najitunga kama 14 to 17 sachets. What? Kwa siku. In a day. What? Kama ni heroin, kama ni gum, kama ni ndom, sasa hata usiseme nimechoma mpaka nilichoma mpaka ikanikata. Ikanikata. Nani alikufunza kwanza? Unajua pale hivyo sasa, hata utafunzwa. Ni wewe mwenyewe tu utataka tu ukue hai ndio ulale kwa baridi. Na chekio njeve. Alafu kuna vitu zingine pia huwezi fanya ukiwa soba. Lazima ukule kitu. Unacheki. Unataka kupona msi. Eh? Ndio at least upate food. Huwezi pona msi ukiwa soba bro. Kweli. Unaona? Lazima ujifunike uso kidogo. By the way when you're high you can do anything. Mimi waga si blame mse mwenye nimepata amefanya kitu najua anga yuko normal yuko peke yake. Mse lazima akona kuna kitu ametumia. So ulikuwa unajinject ama una tint kwanza. At least upate hiyo courage ya ku react to a certain issue ama tu kujiatendia wewe mwenyewe. Yes. So mimi sikufunzwa drugs. Drugs ni mimi nilianza tu. Juhu nikuwa nataka ku feel hiyo toughness. Kwanza ulizipata aje? Kwanza nilianza na gum. Glue. Kwa sababu ukisema kwanza lazima kuna vitu uko nazipata. So nilianza ngatu na glue. Yes. Kuna bezi wangu wa pale Ngara. Nilikuwa nenda hapo hivyo anatujazia. By the way ambao ilikuwa most, ilikuwa mingi sana. Hiyo inaweza kupeleka kama siku mbili. Kwa fine, uto high. Hii ya viatu tu ama? Hii ya viatu tu. Haya, tukaenda sasa, tuka improve kiasi. Sasa, unapata gum peke yake haishiki, unaimix sasa na petrol. Ish. Tuka hiyo. At least usikie inaenda mahali. Mikafika mahali sasa, tukasema hapana. Sasa gum pia sasa tena imekuwa at least iko chini sana. Sasa tukaingilia ndomu. So ndomu liko unasikia zimekubeba. Uko fiti mse, unafili uko fiti. Aire aire. Mbaya sana. Hata kuna kenye msane za kushu. Ai, kafika mali sasa tunajirolia ndo msi wenyewe. Unachukua petroli, unarol nayo. At least ishike.
kidogo kidogo lida wetu akatuambia nyinyi mnasumbukana. Unaona nga mimi nikisumbuka kukua hai. Mimi sijaisumbuka kukua hai. Kuja nikuonyeshe. Huyo ndio sali nifunza cocaine sasa. Nikaanza kujitibu sasa. Sasa nikakuwa madri. Madri kabisa. So kuna places zenye alikuwa nakuuliza kama uko interested kufanya kitu fulani. Unaweza fanya kitu fulani ndio usurvive. Unaona? Mimi nilikuwa najitolea. Mimi ule mse kujituma by the way. Sema kwani nini? So nikiwa kitu 12 years akaanza kunifunza ku handle gun. Ulikuja Nairobi ulikuwa miaka ngapi? Niko 8. Niko miaka 8-9 hapo. So nikiwa 12 nilikuwa naanza kutrainiwa sasa gun, venye unaweza handle gun, fundishwa body impact, venye unaweza jidefend, self defense na all that, venye unaweza jua karau from a distance, na mnusa tu unajua huyu ni sansi, venye unajua ninja mwenzako hata kama amedunga fiti aje, unajua huyu ni ninja bado nacheke. So trainings kama hizo tumepitia by the way. But leader wetu na aliaga. But not long time ago. Ameaga juzi juzi tu hapa karibu karibu. So tukakuwa sasa tunatumika kama hitman. Hitman like ile design, maybe kuna mkubwa fulani anataka kufanyiwa jambo fulani. Anakuja anaongea na leader wetu. Dida anawapea mchoro na mnaenda job. So si tumeenda jobs. Tulikuwa tunafanya jobs mingi sana by the way. Kama kuna watu wametumika kwa street ni sisi. Mimi sana sana by the way. Kuna jina yenye ilikuwa unataja hiyo tao. My friend, hizo duka zote zinafungwa. Kuna jina yangu inatumika kwa hiyo street, hiyo tao. Hiyo tao nilikuwa nikiingia usikie tu hiyo jina ati nimepita hapo. Hao Wahindi wote wanafunga. Bila kuambiwa. Walikuwa wanaambiwa tu nani amepita hapa. Wana close. Wanafunga. Si yai kukubatisha. Ai, mimi nilikuwa nakuja nafanya shopping kwako bro na unanilipa bado. Ano ufanya shopping? Na unilipe. Aulipi ni kulipe. Hey. Na uende na shopping. Na niende na shopping. Na unilipe bado. Mimi siwezi. Utanilipa bro. Anachukua vitu zangu. Na utanilipa bado. Na nikulipe shika. Na niende na shopping. Nikusema tu. Na niko tu fine. Hata mimi naogopa maisha. Nikusema tu. Sitaki maneno. Nikuwa nakuja hapo hivyo. Na mimi nafanya hiyo shopping na nafika kwa hiyo counter. Na unanipea ndio iko kwa hiyo counter na mimi nasonga na shopping, wewe unabaki umelala juu hiyo counter na mimi nimezidi bro. Nimeenda. Paka masanse walikuwa washachoka wanajua tu huyo. Kama ni huyo amepita hapo. Wacha tu. Kama ameacha kama hajaumiza mtu wacha tu aende. Juu sasa ilikuwa ni imekuwa ni kama tuna run the show. Mimi ndio kusema. Kichwa imekuwa ngumu. Madrid na nionyesha tu mimi ndio ubazu. After leader, nani alikuwa anamfuata? Mimi. Wewe ndio ulikuwa mdogo wake? Mimi ndio nilikuwa mdogo wake. Sasa ilifika mahali mpaka yeye pia ananiogopa sasa. Kwa nini? Juu nimekuwa worse, nimekuwa kitu kingine tu. Nime change tu nimekuwa something else. By the way, sikuwa naongea mara mbili. Nilikuwa nikikukataza once urudie mara ya pili my friend mimi nangoa na kuachilia tu. Fair mara hiyo hiyo. Ama niende mahali nipeane order na mkose kutii. Nikichomoa, bro sirudishi. Mnakula. Mbegu mnakula hapo hapo. What? So ilikuanga hivyo. What? Kafika point. What? Yenye vitu zime happen to most. Lakini God is great. Kama bado niko hai. Tuendele na story. Yatukunja wakoke sinya tatu. Hizo vitu great ni gani? God ni mgrate tu sana. Juu by then nime survive. Nime survive tu sana. After shops mulienda wapi? After shopping. Kwa sababu mlikuwa mnapanda. Tulipanda, tulifika mpaka mahali sasa. Unacheki history ati mnaambiwanga sijui Al-Shabaab. Mostly unapatanga kuna Al-Shabaab. Misisi tu. Uongo. Hizi vitu. Si Al-Shabaab wanatoka Somali. Wanatokanga Somali wanakuja huku. Kufanya vitu kama hizi. Na nyinyi hamna kesi na wao. Wanangangania na nyinyi nini? Nini mnapigania na Somalia? We?
ni vije watoto wenyu tu by country tu ndo wanatumikaga. Mm-hmm. By the way, kuna most incidents zimefanyika wanasema ati criminals walikuja from I don't know where wakaenda Mombasa wakafanya whatever. No, tunachukuliwa ngatu hapa kwa sisi baba. Mm. Unapelekwa mission. Mm-hmm. Sasa huko hivyo tunazitanga miracles. Huko tuna performing miracles by the way. Kubwa kubwa. Hata oh. Kushinda za God. Tuna perform miracle lingine my friend. Paka wewe kesho unaiona kwa news unasema yes, hii ni nitenda msi. Mm-hmm. Tuendelea. So ilifika point yenye sasa sisi tunakuwa hired. So kuna time tumekuwa hired tukaenda mahali in this town tu. Mm-hmm. Na tulikuwa na gari yetu. By the way, ameokoka, saa hizi ni servant of God. Yeah, true. Msimu condemn na msi, wait, please wacha kuandika comment mbaya. Kama mtu ame change, si ndio? Mm-hmm. Wacha tu receive. Kwa sababu wewe ukikosea nani huwa anakukondemn? Mm. Yesu akauliza, kama wewe unajua sio mwenye dhambi, chukua jiwe na ukafanya nini? Mrushe. So kama unajua wewe sio mwenye dhambi, hii ni dhambi yake. Pale kwa kukatiza, hii ni dhambi yake. Wewe pia uko na yako. Wewe labda yako ni ya kuhanya, maybe yako pia wewe ni wizi mdogo mdogo, maybe yako ni ufisadi, hiyo ni yako. So hii ni yake. Mtu akichange tunamreceive na tunamsaidia penye tunaweza. Si ndio? Kwa sababu mtu kama ndio tunahitaji kwa society. Nimefanya interview ule jamaa wa Moranga na watu wengi sana walimcondemn na wengine wakawa naongea vitu poa poa. Sana nawashukuru sana. Msicondemn watu. Tuendelee bro. Mm. Mm-hmm. So kuna time tuko mabuzika 9. Mm-hmm. And tukaenda tukachukua huyo bigi, mm-hmm. Huyo ni fish. Yes. Tukachukua tukavua hiyo samaki. Mm-hmm. Kuvua hiyo samaki tukaweka samaki yetu vizuri kwa bonnet, mm-hmm. Kwa boot nyuma. Si kufika kwa center fulani tukasema fish ni mtu. Eh, yeah, hiyo oh. Ni samaki. Okay. Unaocheki ukienda mawindoni, mm-hmm. Kuna fenyu narudi ngina nyama. Mm-hmm. So hiyo fish tukairapwa. Mm-hmm. Tukachukua fish yetu tukaingiza kwa boot. Kasema ni place iko safe, mm-hmm. Kwa freezer eh. Mm-hmm. Wacha zitu tukafika kwa center fulani tukasema ah wacha tujitibu kwanza. Mm-hmm. So venye tulila kujitibu, mm-hmm. Sijui fish ilipataje chance ikachomoka. Mm-hmm. Sasa si kurudi hatukuangalia fish penye tuliacha fish. Juu tuko juu. Zetu zime nice. Mm. Sisi gari tu tuende. Mm. Kufika kwa roundabout fulani hapo bro. Mm. Kumbe fish ilienda ikachanua masansi. Uwa. Sema gari kunyeshewa bro. Ilinyeshewa. Rarararararara. Kageuzwa kichungi. Marisasi. Mabuizi wangu wakalazwa. Hapo ndo nilipatanga hii bullet hapa nyuma yenye haijatolewa mpaka leo. Iko wapi? Hapo. Hata nikikaa sana, mm. Kuna venye inauma ama kwa baridi sana. Mm-hmm. So mimi nili crawl, mm-hmm. Nikaingia kwa bush, nikakaa kwa hiyo bush 3 days. Nikijinas tu. Mabozi wangu wamekulwa kama 7. Nimebaki solo. Hadi nikirudi base, by the time nilikuwa narudi base, hakuna msimu mwenye anataka kwa associate na mimi jo anaona kama mimi ndio nilipeleka mabuzi waende wabakishwe. Nacheki. So nikaendelea. By the way, ukisha perform miracle ya kwanza, uonangi kama ni kitu ngumu. Bado unaendelea tu kuperform miracles juu kiitwa. Bado unaenda tu. Si ati hata unalipwa wengine fiti. Ni 1500. Na hiyo 1500 ati per day permission. Na hiyo 1500 bro, bado wanajua tu hiyo 1500 bado utarudi tu kwao, bado utawarudishia juu bado utataka madre. Na madre ni hao wanauza. So lazima tu bado hiyo do itawarudia. Utatumika vibaya, yes, madre utatumia but ni 1500. So unaweza kufa juu ya 1500 ama unaweza enda umadewasi halaiki juu ya 1500. So that is how bad these people can use you. Aha. After that, mm. Tukaenda tena kuperform miracle lingine Naivasha. Sasa hiyo ndio ilikuwa ngori mse. Hapo hivyo, after kuperform miracle, on our way, ikajulikana. Tukafuatwa tena. Hapo ndio nikapigwanga hii. Wakadhani nimededi. Hii ya shingo. Mm. By the way, walikuwa najua nimededi. Nikabebwa, nikapelekwa morgue. What?
Yeah, mimi nimelala mochari by the way. Siku ngapi? Hata sio siku. Haikumaliza siku mzima, mm-hmm. lakini stima zilikuwa zimelost. Mm-hmm. So, nilikuwa na bleed bado. So, mochari attendant ndiye akauliza, "Ah! Maiti gani inatoa damu kwa ile masaa mpaka saa hii? Jamaa bado ana bleed?" Hapana. Ukiwa kwa mochari sasa. Eh. Mimi niko unconscious. Hii sasa ni mimi nakuja kuambia wewe story baadaye. Akaita madoki. Kunipima wakapata bado napumua but ile kwa mbali. So nikapelekwa ICU. So kenye nilisaidianga na Ivasha ni venye stima zilikuwa zimelost. Ngikuwa stima iko imelost ningekuangalia nimefreeze. So nikapelekwa ICU. Nikatibiwa hii. Nikakaa for like 3 months. Wakaona hakuna mtu anashughulika na mimi, hakuna mtu ananikujia, bills zinapanda tu. Kaona huyu mzana kula chakula serikali bure. Nikaachiliwa. Hivyo tu. Katoka hosi. Mimi ndio huyo narudi tena mtaa. Mtaa. Sasa hiyo ni rasi ya pili kwa mwili. Ni narudi mtaa. Siku nyingine tu within town tu hapa. Mimi nimehanda msee fish, nimetega fish, nimedhani kumbe ni fish tu normal, kumbe ni sansi. Ai. Alinipea tu vizuri, kanipea, nika receive, nikamwambia tembeza. Akajifanya natembeza. Kugeuka hivi aliwekelea hii. Tia! Kwa. Ya mguu. Ya mguu hapo. Hii ni serious hivyo. Na nikajikokota na hiyo ameniweka hivyo bado niko mbio. Nilienda mbio. Wacha. Nilienda mbio na nikaruka mto. Kwa. Na kuna penye ulikuwa ukiruka side yetu sasa sanse hawezi kuja. Oh. Na penye ulikuwa ukiruka tu. Hapo hawezi kuja sasa. Hiyo umeingia base. So nikaruka anga hivyo. Siku ingine pia ile purukasha tumefanya 1-2-3 mbio ndio hizo. After umepona. Ama mponangi. Pale vivo una healing tu yani ile ya kushikilia tu lakini. Ukiwa in mission. Bado mission ikikaa mazee full bado uko tu. Wewe ni soldier mse. Wewe ni soldier unaenda mission tu. Yeah. So purukasha hiyo mbio nini? Tumeletwa siaga. Ishalipuliwa juu. Tia. Nikasikia nilisikia ni kama ime ni kama nimedungwa shindano. Kushika hivi. Ni blood maze. Ilipitia hivi juu. Chua. Oh, hii alama hii. Ilipitia hapa. Chua. Wa. Mimi nilisikia ni kama kashindano imenidunga hivi. Hapo ndo nikajiwanga hii life si rahisi. So like kama mbili hivi zimeshani slide hii na hii. Hii pia ili slide tu. Alafu sasa mara ya mwisho ile ilifanya sasa nikaona crime mazee kuna venye inaweza nimaliza. Kuna kitu ilifanyikanga hii town. Most of the people unajua hawajai heal from that. Yeah. Kuna story ilifanyika West side za West Yuchiromo Road kama mnaweza kumbuka hiyo story. Nilikuwa kwa hiyo mission. Nilikuwa kwa hiyo mission na saa hiyo nimeacha doto wangu kwa street na madem fulani. Mimi sikumbuki mimi. Nini ilifanyika? Tukumbusha. Kuna story ilifanyika Dusit D2. Oh yeah. Nilikuwa hiyo mission. What? I was among the people in that Dusit. Wow. Na kuna mama fulani alishoutingi. By the time maaskari walikuwa wanakuja, mama alishout ati alikuwa anajaribu kushout that nilikuwa among them. Lakini maaskari hawakumsikia. Walikuwa wanatoa watu mbio mbio. So mimi nilitoa nguo, nikabaki na vest na short. So nikatoka na raia. Nitasifa mama among them. Hivyo ndo niliponeanga Dusit. Huyo mama akiitana. Ya alikuwa anaitana anajaribu kuni point lakini maaskari wako zile harakati ya kutoa watu mbio mbio sawa hakumsikia. Na hivyo ndio venye niliponeanga. Lakini wasi wangu walibakishwa. Hii Dusit mlikuwa mmeendea nini? Hii Dusit kuna bigi fulani ni mabro by the way ni mabro. Au mabro kuna mmoja ana fight mwingine kibizi.
Unajua Sony? Unaona Sony? Sasa bro wa mwenye Sony, hiyo mission ilikuwa ifanyike Sony. Unaona? Haikuwa target, haikuwa hoteli. Target ilikuwa ni hiyo Sony. Sasa coordinates zenye tulipewa ndio zilikuwa mbaya. Unaona? So coordinates hazikuingiana na alarm ikafanya nini? Ikawika. Unaona? So mission imeharibika hiyo. Eh, mazi? Hata after hiyo huku shtuka. Eh, after hiyo, after hapo hivyo ndio nilionanga. Eh, man. Sahi niko na mtu hii. Nilienda nikachukua mtu wangu na tukahepe ya mahali. Out of this town. Tukakaa huko. Tukalimia watu kwa, tunalimia watu huko macabbage, macarrots. Tunatafuta vinyo tunaweza kula. Tukasurvive huko for like 3 years. Na nikarudi town. After mambo imepoa. Nikarudi town. Nirudi town 2022. Sasa nikapata sasa maisha ya tao. Sasa ile maisha nikuwa nimezoea. Sitaki tena. Juu naona huu mtu na grow. Na mimi ndio budake, mimi ndio madhake. Sasa hii ni kidedi. Alafu, life yake itakuwaje. Singe itaka akue na life yenye nilikuwa nayo. Mtu anauliza guns mlikuwa mnapata aje? Zinatokanga wapi? Actually, guns kwa streets, sisi tulikuwa tunapewa na leaders wetu. Leaders ndio wanajua penye waga zinatoka. Okay. Na inafika mahali penye wakishaona now you become a professional, kuna zako zenye unaweza jiwekea. Hata wewe mwenyewe, tuseme kama tuko ina gang, gang yetu iko against another gang. Kuna venye tunaenda tunashambulia ile gang. Ukishambulia hiyo gang, vitu tools zenye wanatumia tunazibeba zinakuwa zetu sasa. Ni kama kupora. Yeah. Ni kama ni gang against gang. Juu kila mtu anataka kuprove superiority yake. Yes. Wale wasio wanataka wapewe job tough. Sisi pia tunataka hiyo job tough. Sasa ni tuangamize ile gang ishe ndio sisi ndio tubaki, sisi ndio kurule streets. Sisi ndio kusema. So tools zao tunachukua zinakuwa zetu. So guns zilikuwa zinakuja hivyo. Alafu unapata pia wase wenye wanawatumia wa mabigi pia wanazileta. Napata maybe most of them ni wase wa gava. Wanawaletea. So that mission ikitokea mission yake. Yeah, asipatikane kwa scene. Yeah, yuko kwa scene. Now one funny thing with these guys, ukifail kwa mission yao na uonekane, they can even organize for you to be killed, you yourself. Kwa sababu ile secret. Yeah, ile secret. So kuna venye watakagi, unini, urudi hata kama ni kurudi. Kama ni kubaki we, basi ungebaki tu. Na wakei. Yeah. That is the reason as to why nilikimbia wakati wa Dusit, jua nimefail. Mission nimefail. Na mission nikifail, definitely, ukirudi streets. Ngori bro, wanakukula. Lazima wakumi risasi. Wanakukula. Hata saa hizi, kuna venye unaweza tresiwa tu. Ni wasikie kama ushaitaja jina yao mahali. Naona? So unakuanga very careful with people you relate with, venye una associate na wase. Kuna maboys wezi bonga tu na wao. Hivi. Juu wezi jua nani anakutrace by them. Hawa sana kuanga wamekuwa wanted. Na si ati ni place utajificha forever. Ah, see ni kama sijui wanakuanga na CCTV kwa hewa ama ni. Utashukia tu wamekutrace. By the way, hata ijamaliza 3 months since nifuato mpaka mahali hapa kwa hall, hapa kwa dio. Na mtu tatu tu. Mtu watu wenye nilikuwa najua tu nikashindwa, "Hey." Wanafanya nini huku? Kumbe ni mimi walikuwa na trace. Walikuja mpaka church. Na siku walikuja mpaka church. Sunday ama siku gani? Ilikuwa on Saturday. Tulikuwa na event fulani. Ya kanisa. Sasa kuna siku nikaambia pastor wangu. Ni mimi wana trace. Na pastor wangu aliwaface. Kawambia huyu is no longer yours. Huyu sahiye ayuko na nyinyi. So wachaneni na yeye. Sahi ni wa Mungu. Ni wa Mungu sahi. Anatumikia Mungu. So akaambia pasi, we like what you are doing. Tunapenda tu kenye umefanya. Huu jamaa enyewe tunaona change.
Aliambia pasi hapo hapo, akamwambia kajua huyu jamani nani? Waongo. Uliingiza baridi hata wewe? Walimwambia ungejua tu jamani nani. Ah, mimi niliingiza baridi jisani kwa naona, he? Hii story nilishaachana nayo. Bado inanifuata tu yani. Yes. Unaona? Yeah. Ai. Anye niliingiza njeve. Juu mimi nawajua. Najua ni ile timu ikikuja ni hivyo. Baba utapatikana roho wewe. Unaona? Na watu wenye mnatumwa wangu amuue alafu wanapotea. Huo mnawapeleka wapi? Ah, narushonga roho wewe ama ngong. Apeleka kwa hiyo forest. Yes. Ama unawatusha riva Nairobi hapa. Kisha wapeleka kwa base, nyongolo, hapo ndani ya uode. Anateremka na maji. Na hiyo story unasahau. Ama kuna zingine unasikia mse umepelekwa kama place kama Nax. Umefungwa macho, umepelekwa kama Nax. Shimo imechimbwa refu na ziko hapo kiwa hai. Kai? Ani watu wanaziko wakiwa hai? Uo maizika menyako hai? My God. Mazini ni kifo chungwa isai. Yeah. It happened. But hiyo ni kifo chungu sana manze. Hizo ni dark days. Ni life yenye siwezi taka mtu apitie manze. Ama siwezi taka kuona youth man mwenye anaji involve na such things. Juu enyewe inabaki kuku haunt. Gang leader wako alikufa kwa nini? Gang leader wangu naye alikufa kama hata amereform, amekuwa artist mbigi sana by the in this country. Alikuwa na akakufa na alikuwa na imbarege. Reggae. Yo ndo alikuwa gang leader wangu. Reggae. Hii reggae ni gani? Gospel ama reggae tu. Reggae tu. Alikuwa anaimba reggae actually. But at least tunashukuru Mungu alini kama amesha reform na ameokoka atangalau. Yeah. Wewe sasa kama wewe aswa wewe. Nataka kujua ile job umeifanya kubwa kando na hiyo do sit ni gani nyingine? Kuna job nimefanya Lamu. Kuna job nimefanya Mudhaiga hapa. Kuna job nimefanya Nyeri. Hizo zilikuwa za kupora ama za nini? Hizo zilikuwa za kumaliza familia fulani tu. Kuna tumwa tu naambiwa unaona hiyo familia, alafu unajua street ulikuwa unaambiwa no witnesses. So, ukihappen that utakuwa kwa hiyo scene wakati nimekuja kufanya miracle, pia wewe unago. Hata kama sina ubaya. Hata kama una ubaya. No witnesses. Naona. So kuna ingine nyewa inani haunting juu. Kuna mtu hii alikuwa kwa hiyo scene. Alikuwa mdogo. Na Mboch, walikuwa around 7 of them kwa hiyo table. Na target ilikuwa ni mzae, lakini sasa nikapata akona witnesses. So picha huo mtu hii jaini toka. Hemi tueleza kulienda aja. Picha huo mtu hii. Walikuwa wanakula, walikuwa hata kwa dining. Walikuwa msempigi sana by the. Walikuwa na dishi. So mi kuingia, si mi nime aim. Ea kakimbili ya budaki. So ikawapata wote pamoja. Hawa wengine sasa walikuwa melala, washala la chini flat, yonona mzae ndio ule anambleed, mama amelala, watoto. Mboji, hai, nikakumbuka no witnesses. Nika sniff, kachukua koka, nika sniff. Zika nionyesha hawa, si watu. So nikawapea kila mtu miracle yake. Poshon, poshon. Na nikajitoa. Wow. So since that day, hiyo picha, haijai nitoka. Juu, sasa sahi niko na mtu hii na imagine, ingekuwa ni wangu. Naona? So miracles tumeperform. Tumezi perform. Una regret, ha? A lot. A lot by the sometimes I even feel I okay the, ni vitu zenye siambiange wase na nyamazianga tu zinani haunt tu peke yangu hapo hivyo but I feel for them. I really feel for the families and friends. Yeah. I think ni God tu anaweza nisamehe.
Ni God tu. Umeomba Mungu msamaha? I do every day. I do. Vile tu God si ule kama binadamu anaweza kuambia hapa hapa I forgive you or I have not. But I do. I do. I do ask for forgiveness. Wakati unakaanga hivi, who do you blame when you alifanya paka ukajiingiza kwa mnaifika hii? My family, actually. Nimeishi ku blame my family a lot. Juu mimi mzae akwa iniambia mimi si sana wake. Mzae alinipenda, alinitreating yani kama yani alinipa the best treatment a father would give to a son. Sincerely speaking. This guy never showed me any colors, you know? Now, ikifika penye saa, your family inakureject. Unajua hiyo rejection. And then mtoto, unajua kitu umefanyia mtoto from the age of 5 mpaka 12. Yeah. That kid doesn't forget. They don't forget. So, the treatment I saw was not mine. Okay, when this mzai was alive, things were not like this. Why sudden change? And then the person mwenye nikuwa na expect and protect kama my grandma, sasa ndiye ameni reject kabisa. Na ananiambia on my face. Unajua? Sasa una imagine ile chupa ingevunjika kwa kichwa yangu ingekuwa aje? Maybe hatungekuwa alive today. Yeah. So mi nasemanga, they made me go through something. By the way, families out here, kama you have differences, mazee msisolve mbele ya mtu hii. Yeah. Watu hiyo wanakuanga affected. Na hizo hiyo samu inaweza fanya huyu mtu hii afike mahali afanye kitu, yani ndio feel tu yeye pia ana mata. Unaona? Sasa ana fight for superiority. Yes. Si mlishani reject, yes. Sasa si nimeenda nimeingia street. Sasa ana fight for his place in the society. Unaona? Mtu hii anakuwa mtu very different. Anaridhika zaidi. Very different. Ajali. Juu kama familia yangu yenyewe ishanikataa, who is there, who cares? Why should I even care? Uko hapo una but you know you can die anytime because nobody cares. So wewe unaenda kama unajua I can die. Ama saa zingine unajitibu to an extent unakauka. Unaona? So to me mimi nasemanga if those guys wako kunionyesha that kind of a treatment, believe you me, I had very big dreams. Let me tell you, I had dreams. I wanted to become someone because my late dad was an accountant. Yes. Okay, so I used to see when ana travel, when anakuja home na do. So nilikuwa na the same ambition. I wanted to count money, you know. And then somebody cuts me short without even caring. So if it were not for them, mimi hata sahi singekuwa ati nalala nje ama na feel niko threatened ama nini. Ningekuwa na life fiti. Ningekuwa na life fiti sana. Maybe hao watu wenye umemaliza, acha tuseme hivyo, tutumie hiyo jina ama uliua. Maybe spirits zao zimaitokea. Yeah, by the way kuna masaa kuna days yenye wasilali usiku by the way. Juu I feel scared. I sleep during the day. So naenda pale Jakaranda, hapo ndo naweza lala mchana. Juu usiku, nitakaa macho hivi. Sitalala. Kwa sababu hizo spirit? Yeah. Anuwa zinakuja, unaziona ndio hizi? Ndio hizi. Mpaka, kama ujai lala na mimi, ama unijui poa, unaweza dhana ni umse ana chizi nini. Yes. Juu kuna saa zingine usingizi naweza kuja tu nimelala hivi na nisikie mtu amenipiga bari na mimi niamke kama nimepiga mtu bari ile serious. Juu naona ni yenyewe mtu amenipiga. Unaona? Yeah. So ama usikie tu nimeshout. Unaona? Yes. So zinani haunt a lot. So many times it may happen. How many bullets does it go through in your body? 7. Umetuambia ya mguu. Ya hii, ya hii, na ya mgongo, na ya shingo. Na hii. O hii na ili happen ya aje? Hii pia ilipita tu. Hii nilikuwa na kinga. Na hii ilikuwa tu kwa gang bado. Hii sasa na ilikuwa vita ya gang. Gang against gang. Hii ilikuwa polisi. Ilikuwa gang fight. So, your turning point.
ile kitu ilikufanya sasa ndio ureform, uinue mikono, useme enough is enough, sitaki kukufa tena, ni nini, nataka tujue. Ni venye niliponia Dusit. Oh, Dusit. So, hapo ndilikuwa turning point yao. Iyo, iyo. Hivyo ndo nilienda nikachukua mtoi wangu na nikakimbilia Nyandarua. Hivyo ndio ilikuwa turning point yangu. Nyandarua ni kwa Kikuyu bwana. Sasa huko ulikuwa unawaambia nini? Huko? Nakwambia huko nimelima cabbage bro. Carrot. Hakuna na ile like, eh, nilikuwa nimezoea pesa hapa sasa. Eh, mazi sasa unajua inafika mahali yani unataka tu kujidisassociate with some things. Yeah? Umeamua na ume decide mimi nataka tu ku reform. Juu umeiona kifo ndio hii. Ayayayayaya. Na ukirudi, ukirudi tao, definitely, waseonyo walikutuma, sumu fail mission. Wewe una go bro. Na wife yako alikuwa anajua anafanya hizo jobs? Wife pia alikuwa tu kwa street. Tulikuwa by there tukua tumemarika ati tumemarika kabisa kabisa. Wife alikuwa tu girlfriend. Nachiki agunanga mse mwenye ananga feelings, you know? Eh, hata sisi hapo hivyo kwa street mazee si utiana mbaya sana. Nachiki. Home dem alikuwa metu ama alikuwa tu mdem tu bado ninja girl. Ninja girl. So tulipatana tu na yeye hapo. Ili tulipatana River Road. Kwa River Road by that tulikuwa operation. Alikuwa msichana very tough eh. Na mimi sasa nilikuwa napenda vitu tough hivyo. Nilikuwa na mini mtaf. So yes. Kukana mtu soft isingezana. So tulienda River Road day moja. Kwenda River Road tukapata akiperform miracle na ako solo. Naiseki? Solo. Hiyo ndo kwenye nilibama by the way. Hiyo ndo nilinokeo dem. As in dem. Solo. Na perform. Naiseki? Miracle. Miracle. Wenye olewe miracle ni... So nikashindwa, okay, dem. Mi nikamtrace. So kumtrace, ye pia si ashasikia yao jina tao. Ai, nani angetaka kukana jina kaa hiyo? Nasema, sasa tukajoin hands. Nasema, sasa wewe, wewe ni mtu wangu. Na tukiperform, tunaperform pamoja, at least, sote tunaha, tunahaso. So, ilikuwa hivyo mpaka wakati aliniambia hiyo mazejo. Unajua, nikaona kuna venye nimemeza. Wewe, hapo sasa ndio nikamwambia, kama umemeza, sasa, wacha mimi niperform. Yes. Relax. So, alikuwa na baki tu beza na maintain. Mimi naenda kuperform. Na hustle na kamu. Hivo hivo mpaka ilifika wakati sasa 2015. Yeah. 31st ilikuwa Sunday. Saa 11 na dakika 5. Hiyo ndi alibreathingi her last akitoanga huu mtoi. Mwanze. Pole jo. Juu pale hivo unajua treatment mazi. Pale simekwambia ni kusurvive man. Yes. So base ni ile wale mademu wajaribu kumfunika sijui na nini magunia hizo. Hakuna treatment ingine ya maana unaweza sema aliget. So hiyo ku bleed. Mimi nileta watu mtoe nikaambiwa mamake ame relax. So nimeachwa na mtoi hapa. Mtoi ni hours old. Mimi niko ndito nini zimerienga zangu mbaa, zime nice. Mimi naangalia mtu hivi na jindwa sana ndamfanya aje. Jusa utamfanya aje. Jusa yenyewe by the miss na matiti. Mpaka nakuwa naambia wa madem, sasa mnanileta hapa hivi ni mtu aje. Miss na matiti, atanyonya nini. Sasa mtu wangu by the amesurvive, na my mother tu. Mimi naenda na hustle, nakuja na wapatia kitu yenye wanaweza pea mtu hivi. Hivyo hivyo, tumetoka na efa. Sana. Umaishikuwa maybe mtu wako like. Umaishikuwa maybe uka... Mimi nimeshikuwa, indani kama home. What? Indani kama home, bro. Inda, J-block na kuelewa vizuri sana. Hapo. Huko ni kama home. Huko ni home. Umeenda kwa mara. Hata in fact, uliko kunishika unipeleke indani na feel poa juu at least nitalala penye kuna baridi na nitadish. Niko sure nitadish. Ona? So uliko kunipeleka cell, hata umenisaidia. In a way. Juu nitadose. Niko protected na chungwa na maskat. As in, mimi nasikia tu mimi ni mfalme. Mazee kuna life ingine ukizoea. Uko sure hakuna mtu atakutafuta tena. Uwezi taka tu yani. Sasa inasemanga
sisi takata kurudi kwa hiyo life. Mm. Hata sahi mimi kushikwa, mimi story yangu na karao. Mm. Sansi? Mm. Ah, staki. Staki. Give up. Ah, yeah, yeah, yeah. Sansi hapana. Wakati uliokoka, ama wakati sasa uli give up, ama your turning point. Mm. Nini ilikusaidia mpaka ukakuja ukaokoka, ukamjua Mungu, kwa saizi uwe ni mtu wa Mungu, una serve God, ndiyo? Mm. Kanisani. Basi sasa hebu tueleze hiyo process ilikuwa aje. Ah, process haikuwa rahisi by the way. Yeah. Wacha nikwambie. Hata ndio ni kuje church. Yeah. Hiyo day mimi sikuwa nimeenda church. Wacha nikwambie kweli. Wewe vitu zinakupatanga tu okay. Eh, hey, mimi sikuwa nimeenda church by the way. Yes. Mimi nilikuwa nimetoka kupiga vitu zangu. Nikata maji bro fiti. Mhm. Nikasikia hey man. Mimi nasikia kususu. Wewe ni mfani eto usikia kususu. Serious, mimi niko nasikia kususu. Yeah. Mimi nikaingia hapo hivyo niende nisusu. Yeah. Nikaingia kwa choo. So yeah. Nikapata huko pasi ana preach. Sasa end alikuwa ananiambia venye nilimwangalia. Unajua nilisimama hapo hivyo kwa mlango ya choo. Sasa unajua mlango ya choo ya gents imepimana straight na altar penye ana preachia. Yeah. So mimi niko namwangalia hapo kwa mlango ya choo. Kumbe pia ananiona. Niko ma vitu bro. Yeah. Nikasimama hapo for some time. Yeah. Sasa kuna wadali samaga. Mm. Kuna sasa alikuwa anasema, it doesn't matter what you're going through. It's not about you. It's about Jesus. Mm. Eh? Hiyo kitu kani touch. Mm. Eh? Mm. It's not about me. Mm. Kumaanisha hizi vitu zote nimedu, bado kuna msaneza nifogive. Eh? Mm. Nikaanza kutembea nikienda kwake. Mimi nilitembea tu mimi hata sijui kenye ilikuwa inanivuta. Mm. Nilitembea tu kama nimesarenda, nimebeba mikono juu. Nikaenda na nikamwambia repeat that word. Repeat. Repeat. Yeah. Na aka repeat. Nikamwambia mikono juu. Eh, nikamwambia tena repeat again. Hakuchoka, unajua venye mlevi anaweza kusumbua na kurudia maneno. Yeah. Mimi nikamwambia repeat it again. Mm. Hakuchoka, aka repeat. Sasa venye alirepeat ya pili, mm. Nikajua kumbe mother ananisikia, nikakaa chini. Mm. So mimi nikakaa chini nikasikia ame preach. Mm. Ah, si service ikaisha. Mm. Si mimi najitoa. Mm. Mimi narudi zangu mtaa. Aya akanifuata mbio. Mm. Ah, kuja. Akanipaga hug. Mm-hmm. Eh, mimi sijui nilihagiwa mara ya mwisho lini. Mm. Hata bibi yako kwako. Ananipiga hug. Oh, ule alikuwa mauru atakua hug kweli. Ule alikuwa mauru. Kwanza alikuwa nataka iseso cha lazima na kuambia mimi nataka saa hii. Aya. Oh. Mtu wangu. Mauru. So, umadha kanipiga gahag, mazini kasikia ka warm thingine hapo. Hey, nice. Hey man. Sasa kanikalisha ngachini. Mm-hmm. Kanambianga, hey mazini, God loves you. Mm. Aka niongelesha hapo. Sasa unajua ananiongelesha na unajua namwangalia hivi na shinu mahala ananijua kweli. Unajua unaongelesha nani? Mm. Kaongea, kaniambia huo God has a purpose for you. Mm. Si, nikamwambia maybe he had but maybe I lost it on the way. It's no longer there. Akanichekelea. Mm. Kaniambia imagine God still loves you. Mm. Kaambia maybe alikuwa ananipenda. Sasa ndio nikamuuliza na wewe. Mm. Unajua mimi nafanyanga kazi gani? Mm. Kaniambia sijui. Mm. Na sitaki kujua. Mm. Sasa ndio nikamwanzia story. Nika open up by then nikamwambia hey mazi mimi. Mm. Mimi ile jina uliosikianga wanted. Nilikuwa unasikia kwa gazeti jina fulani fulani wanted. Mm. Ndio huyu unaongea naye. Mm. Akashtuka. Kaniambia na by the way hata sikuogopi. Aya. Akiniambia sikuogopi. Mm. Kama mimi sikuambii ndio uniogope, mimi nakuambia ndio ujue una deal na nani. Mm. So akanicancel hapo, akanicancel. Hiyo siku by the way akatubaia food. Mm. Ndio nikamwambia niko na mtu ina mimi niko kinenge mbaya sana. Mm. By the way mimi kama kuna kitu imenilemea ni kinenge. Kinenge. Mm. Naye nasikianga bro. Njaa. Mbaya. Mm. So nikamwambia hey maze jo mimi hata venye unaniongelesha hapa hivi unaona niko maji. Mm. Lakini mimi niko na mtu hii. Niambia mimi niko na mtoto. Mm. Na tuko njaa. Kaniambia fiti. Mm. Usijali. Akatubaya food hiyo day. Mm. Eh, sasa mother akaanza kunifuatilia. Mm. Enye nikikosekana. Mm. Ha, kwanza akaniintroducing kwa dem fulani hapo hivyo. Mm. Kimbali. Mm. Ha, sasa Kimbali sasa tukapatana sasa
vichwa kutoka kule mashimoni wote. Akaniambia sasa kuna sister yako hapa. Pia alikuwa tu kama wewe. Kanipea jina Ghost Girl, nikakumbuka hii jina nishaisikia. Hii ilikuwa hadi kwa TV bwana. Sasa akaniintroduce kwa Kimberly. Kwa mabest Kimberly yako kama sister yangu. So mother akinitafuta, anatafuta Kimberly. Umeona brother yako? So inabidi nimebaki nimetafutwa. But hiyo time sasa ilipata kama at least nimesare cocaine, nimesare hizo hard drugs. Kenye nilikuwa natumia tu ni TI sana sana na Chavis. Hizo time. So akaanza hizo counseling, kwanza alikuwa ananiambia ati you know I've been asking God that when will my children come? And nimeona maombi, Mungu anajibu maombi. Kimberly came. And you are now here. So watoto wangu wameanza kukucha. Jana ameningia ameitwa kwa ministry ya streets. So akaanza kuninvolve in so many things. But akani welcome kama sana yake ni. Nika feel love. Unaona? Nikaona kama umadha ananipenda hivi na nijui. Basi kuna msa anaweza nipenda tu bado. Yeah. Ah. Mimi nikaanza ngatu ku drop hizo samu polepole, polepole. Kanipeleka nga kwa duki fulani hapo hivyo. Kanipiga nga mashindano ka 30. Mashindano ka 30 za ku clear blood system yangu. Bro nilikuwa na sweat ingine mbaya, nilikuwa na karibu na hivi na te. Kwa na sweat ingine mbaya sana. Nilikuwa nikipigwa tu najua kiasi, hata nguo yenye nimevaa bro. Nanuka vibaya. So huyo doki akanipiga nga hizo mashindano. Kapa. Zote once ama kila time. Kila siku. Kila siku. Na ilikuwa nikipigwa hiyo shindano. Na choka yangu yote. Yani ni kama mwili mekorogwa hivi. Nimeisha. Alafu sasa akaacha shindano. Sasa akaanza kunipeanga dawa. Hiyo dawa kimeza bro ni kisusu. Masusu yangu ni kama strong tea. Inanuka vibaya. Alipata drug kwa mwili yangu. Percentage iko very high. Nikuwa nimetumia sana. Yes. Kuna wakati singeweza kukana hivi, nikuwa natetemeka mbaya. So imekuanga hivyo. Na thank God tu sana. Penye minitoa ndiyo mbali. Even though bado niko kwa street, yes. But at least now I'm not into crime. So kwa street unafanya nini kama uko kwa crime? Sahii nasema naishi pale Jaka. Hapo Jaka ndo tunaishi na Mtoi. Sasa nafanya ngajobi yote tu. Kwa sana sana na gather. Najua kugather. Gather ni kuendea kutafuta hizo plastic na chuma. Na peleka soko. Lakini siguzi kitu ya mtu. Siguzi kitu ya mtu zi. So crime uli sare. Nili sare bro. Na sasa Mtoi unaishije na Mtoi? Nani anakusupport maybe? Unaona, ni church ama kunaenda ngaji? Sometimes unapata kama ni kama church, saa zingine wage na mamu, saa zingine anaweza ni to buy your food. Ani like, tunani by the way? Pastor Anne. Pastor Anne, tunakusaluti sana. Pastor Anne, chukua. Yeah. So Pastor Anne, most of the time ndio amekuwa akitu support. Nikikosa hustle, lakini mimi ni mtu wa kujituma. So nikikosa mostly, unajua kuna vitu zingine huwezi enda kuambia kila msi. Sasa yeye ndo naendaga na mwambia hey, mam juu. Sisi yenyewe kumegadha huko chini mbaya sana. Tafutia food. Maybe mtu anatutazama na ako like ameguzwa na story yako, ako like KG mimi naweza support you msi. Maybe nini ungetaka kufanya kando na hiyo kuokota plastic na nini? Ama maybe ungetaka mtu maybe kani kusimama na kusupport aje. One thing I know. Yeah. I'm a good businessman. Mimi naweza fanya biashara nyingine noma sana. So and I'm a good cook. KG mimi kukupikia food bro. Wacha hizo unaona nga tunapika hapo uko na mkeka. Food. Mimi I can cook. Chapo. Ai. Try me. Mimi I can cook well. Yeah. So I know with food business I can do. I can do very well. Na mbona usianze maybe kupika machapo nini? Sasa wewe kama unapata nga wanchuani unakija. Wanchuani hiyo ndio unataka ukule. At least hiyo wanchuani utazanya wanchuani mpaka lini upate capital ya hiyo chapo.
ama hiyo pana ama hiyo sufuria. Nini unataka ndio uanze hii bizi? Obviously ni kuna mtu anataka maybe anangojea. Kama ni obviously kitu kama hoteli nataka capital bro. Mhm. Unaweza run hotel wewe mwenyewe? Eh? Simekwambia mimi I can cook. So like sasa okay kulingana na mtaya kwenu unahitaji like how much ndio sasa uanze hoteli. Kwa sababu kama umeacha crime tuko sure sasa ukifanya business itakuwa fiti na labda mtano utasaidia mavijana. Kabisa by them. So like how much? Like tuseme tu 20 inaweza kodisha hao. Juu hao ukikodisha hiyo hao obviously wezi expect that by next month nitakuwa able kulipa hiyo hao. Yeah. So hiyo hao tungilipata kama ni 2 months. Najua niko on the safer side. Yes. Juu bado ni new business. Yes. Alafu tupate vitu kama benches na meza na maybe tujiko hivyo sufuria masahani na food stuff yenyewe sasa. So tuseme 100. Kitu kama hiyo. Na 100 ndio unaweza kuwa fit nayo. Unaweza kuwa fit. Kwa sababu nyumba kulipa tuseme ni 88. Yeah. So hata una pesa hiyo pana una pesa nini? Sasa sina pesa yote hizo pana sijui sufuria. Aya food yenyewe, makaa, unajua hiyo hesabu pia lazima upige. Mimi ile time utaanza mimi nitatoa table ya chapo. Amen. Mimi nitakuundia ya chuma. Amen. Hiyo nitaiunda na anytime ukidai mimi unaniambia mimi natoa. So acha pia tuone watu wengine na wao watatoa nini. Ndio at least tuone kama hoteli tutaanzisha, si ndio? True. So kama uko pale na mahali popote huko na maybe unataka kupatana na sisi sasa namba yake namba yenye tumeweka hapo ndio unaweza mpata. Ukikoli hiyo namba utapata huyo sister. Huyo unasikia anamuita sister. Ndizo utampata naye. Lakini mtoto anasomeshwa na nani? Kwa sababu unaokota chupa nini? Mtoto asomi. Actually asomi. Anafaa sahi by the way anafaa kuwa grade 4 but hiyo do bro. Hiyo do ya kulipa chuo ngori. Na mtu akimchukua aenda msomesha? Mimi naweza taka tu life yake kwetu fiti. Asilive kwa life yangu. Unaona? So kama ni kusoma mazee, naweza shukuru tu sana ule msemu nyataamua kumsupport asome. Yeah. Mazee mpaka pinya tafika. Mimi sina shida. So kwa redi kumpeana aenda. Mimi sina shida. Kama ni kuchopa cha chopa. Juni life yake ni future yake iko hapa hivi mbele. Na cheki na mimi na mind tu sana. Yeah. Mazee na kufeel sana. Na okay, tukimalizia your advice for youth man out there kwa sababu kuna wale mavijana ndio mwingine tu ndiye ameanza labda na kakisu. Mgina hivyo ndia maanza kunyongo le usiku, uneza wambia nini? Maze, wacha niambia my youth man hapo inje. Yeah. Crime never pays. Crime kills. Hakuna siku crime itai kukulipa bro. Hata ubebe tu milioni sahi mse, ahita kuhelp. Crime never pays by the way. Instead, inaangamiza ngawase. Yeah. So youth man, ukiona umeanza na mayai, ujue kesho utashika hiyo kisu. Na ukishika hiyo kisu, ujue kesho utahitaji bunde. My friend, na life yako inaenda ikidrain tu hivyo. Yeah. So hii haiwezi kusaidia. It's high time vijana to learn kujitegemea na mtu asitutumie vibaya. Ndio unapata most of the time tunatumika tu sana. Sasa zile utapatikana kwa scene my friend, wewe msemo mwenye alikutuma atapatikana ni wewe. So ni life yako una put on the line. Unaona? Yeah. So mazee vijana tuache crime. Tujiamini tu, tujitume tu. Yeah. Na usikubali kutumika vibaya. Yes. Hiyo ndo naweza ambia youth man hapo nje. Yes. Mazi. Ile namba unaweza isema? Ile namba? Ama tuiweke tu pale chini. Iwe iweke tu hapo chini. Hapo kwa comment. Namba iko pale kwa comment. Another thing, sahi unalanga wapi? Nalala kwa, unachiki jaka? Kuna kibanda hapo hivyo wanauzanga bogoka. Mchana. So magizgiza wako. So hapo hivyo ndo tunajikunja tunadozi. Sasa mchana hivi tunaweza lala kwa uwanja hapo ama unaweza enda hustle zako. Lakini magizgiz najificha hapo ndani juu at least hiyo iko covered na karatasi hivi hapo mbele. So baridi haingii sana. Okay. Lakini kama mtu ameiba anaweza kufanya kiateka pia uko ready. Mimi niko sawa. Akupea haona akupea job. Haina shida. Watu wangu, wacha tufanye ile kitu. Kwa nini? Nataka tufanye hivi. Jamaa ame change. Ako ready ku help ma youth mtaani ku change na ako ready kufanya business. Bro, nataka nikupee time uombe msamaha kwanza kabla nimalizie. Angalia tu hizo kamera ujiongee. Kwa sababu kuna watu wewe ulimalizia watu wao.
Mm. Hivyo kuna mtu alikuona na anakuona kwa hii interview. Naweza mwambia nini? Mazejo. Kama uko hapo hivyo nje. Na there is a way. I messed you up. Sincerely speaking, these are my apologies. Ujue iko kupenda kwangu. Sincerely speaking, by the way, saa zingine nakaanga hivi nasemanga sio mimi, but in real sense ni mimi, lakini iko kupenda kwangu. I was under influence. At the same time, it was not my doing. Somebody might have sent me. But I'm sorry. On behalf of everybody that used me, I'm sorry for those families. Find it in your heart, forgive me. I'm still your son. Mimi ni wewe tu. But I'm sorry. Okay. Thanks, bro. Yeah, nashukuru sana. Okay. Guys, thank you for watching. Nilikuwa nasema kitu kabla aongee. Wacha tumsupport. Life yake change. Kupitia kwake, maybe you are a pastor ama any person out there unafanya counseling, maybe ungetaka mtu angekusaidia kwa hiyo counseling, this is the right person. Why? Zile vitu amefanya mpaka akakuja kuchange. I believe kama mtoto wako ama your brother ama sister anafanya vitu kama hizo, yeye anaweza mconvince kuchange. Then wewe umeenda tu kwa sababu ulikuwa na hiyo mwito, ukaenda ukasomea hiyo kitu, ni ngumu. Lakini huyu atamuonyesha paka alama ya kichwa, ya shingo, ya mgongo, mpaka kuna bullet kwa nini kwa mgongo, itakuwa rahisi. So wacha tumshikilie sisi wote, tumtoe penye yako, tumweka another level, na tutashukuru sana. So as I sign out, I want to say thank you. Thank you so much for your support. Thank you for always tuning to our channels and watch our videos.